Bana mambo vipi? Kama kawaida. Naona kazi kazi. Yeah, hii hapa ni Bongo Chemist. Mimi ni Dada Masidol. Wewe ndo nani? Mimi naitwa Mohamed Isamanga. Mohamed Isamanga. Yeah. Mimi naitwa Faisal Haji Seta. Yeah, kutoka Bongo Chemist tunazungumzia vipaji. Sijui mwanzangu una kipaji gani? Mimi kipaji changu ni kucheza mpira. Cheza mpira. Ya ndo nasikia jina lako ni kubwa sana TAY. Hey, kutokana na mambo ambayo nimeyafanya lazima usikie yani. Mtu mzima Faisal. Hey, mwanangu mimi nachora brother. Ya tukianza na shughuli kubwa ya mpira. Wewe ni mshabiki wa timu gani? Mimi hapa Bongo Yanga. England timu gani? Manchester City. Manchester City. Unawezaje kutenga muda wako wa mpira ni player unasema? Mpira na kama hivi uko shule. Muda wangu naweza kutenga kwa sababu pindi hapa vinaishaga saa 8. Kwa hiyo saa 8 mimi huaga naenda kucheza mpira mazoezi saa 10. Inasemekana kwamba kwa sehemu zosikia hapa TAY, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanakuangalia sana uwanjani. Ni kwa nini? Sababu ya kwanza, sababu huwa nacheza vizuri. Na hiki ndio kigezo ambacho kinanifanya watu waone naangalia. Kwa sababu ingekuwa sichezi vizuri, watu wasingekuwa wananiangalia au labda wasingekuwa wanapata sifa zangu. Nimekuwa mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia mechi za interclass. Kuna baadhi ya magori yako ambao yanaonyeshwa sana YouTube. Pale ulikuwa unafanya nini yani ili kuwashangaza watu kiasi kile? Kikweli kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nataka niwaambie ni huo ni uwezo ambao nilikuwa naofanya mazoezini. Kwanza nilikuwa nafanya practice ya kutosha mazoezini. Sasa hii ndio imenipelekea mpaka hata mashindano yalivyokuwa yameanza. Kwa hiyo mimi nishakuwa na experience kubwa. Kwa watu walifikiri ndio mambo ya kwanza bila baya. Huu ni ufundi ambao mimi naofanyaga nikiwaga mazoezini. Kwa sababu magoli yangu mengi yangaya ya faulo. Na hata ukiangalia YouTube pale kuna goli ambalo la faulo ambalo ameliweka katika goli ambalo lilifungwa mwaka 2018 katika mashindano ya interclass. Kwa hivyo tu hamna kitu kingine. Nilikuwa mmoja kati ya mashabiki ambao tuliangalia mechi ya mwisho. Unazungumziaje ile mechi na ni kwa nini nilifungwa goli zile pale na kutoka katika mchuano ule? Hey, ngeli bro kama alikuwepo ile game ya mwisho nafikiri mchezo uliuona wote. Lakini kikubwa ambacho kitatufanya sisi tutoke kwa sababu last match ilikuwa tumecheza na Bachelor 3. Bachelor 3 ni timu nzuri hapa chuo. Lakini sisi tulifunga magoli matano. Sasa baada ya mechi ya mwisho kwa tunacheza na Diploma 1. Sasa Diploma 1 ni timu ya kawaida. Kwa hiyo tulipoingia uwanjani yani ile wachezaji wote walikuwa wachapata matokeo. Walikuwa wanaamini kwa hiyo sisi tunakwenda kushinda. Lakini kweli mpira ndio kama hivyo. Mpira huwezi kujiamini. Mpira ni matokeo. Wenzetu wamepata nafasi, wameitumia, wameshinda. Leo goli liliuma sana bro. Ndio maana hata mwisho wa mechi yani ilivua jezi mapema nilitoka kwa sababu kitu ambacho kiliniuma sana ni timu ambayo inaheshimika lakini ni sasa tunamoja kutolewa na Diploma 1. So yani mpaka leo hii yani ukiniuliza hilo swali na kuonaumia sana kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa vile. Umesema unaitwa nani brother? Faisal. Faisal unajihusisha na nini na ni mwanafunzi wa kozi gani hapa TAY? Najihusisha kwa masomo hapa shule. Actually chuo sio shule. Nachora na backbeats. Yeah, I kind of sing. Yeah, ni moja kati ya maati wale watu wa kuchora na vitu kama hivyo ambao wanapatikana hapa Tanzania Institute of Account. Bana, kitu gani biashara yako imeanza lini na ni kwa nini ulianza kufanya biashara? Actually, a business means a long time since niko secondary from 4. Kulikuwa na mshikaji wangu ndo Hassan Chuma. Alikuwa anachora akani inspire sana. Ona, so I was hivyo niko nachora naye kind of drawing hivyo. So akaanipa basics za kuchora how to shade kidogo niko napata mtihani kwenye ku shading. Yeah, paka. Hiyo ni moja ya sanaa ambayo unaifanya wewe kama wewe na ni kipaji chako. Ugumu gani unaopata ukiwa maeneo ya chuo? Ugumu unaopata nikiwa maeneo ya chuo makelele sana sana. Maana yake ile kazi inahitaji utulivu sana kwa hali ya juu. The place ambayo inaweza kawa kimya. Sasa unajikuta mtu anakupa kazi unachora huko room, washikaji huko unapiga story na hivi unajua ubishano wa mpira mwingi. Yeah, umewahi kufanya kazi yoyote kubwa ni kumchora mtu yoyote ambaye ni maarufu hapa chuo na nje ya chuo? Actually no, siwezi nikakudanganya. Nishawahi kufanya kazi kumchora mtu, maana yake nimchora mama yake pindi alipo young. Huyo naye mtu wangu ni Faisal, jina lake anaitwa Faisal. Unaona alinipa kazi nimchore mama yake pindi yuko young. Mrem, Mwenyezi Mungu amrem. Alifariki mama yake. Yeah, bana, katika artist yako na masomo yako unawezaje kutengeneza muda wako vizuri ili uweze kumanage vitu vyote viwili kwa wakati mmoja? Actually masomo
tunajua hapa chuoni masomo yanaisha saa 8. So unaweza kupata time unachora maybe for 3 minutes or 5 minutes or 1 hour. Unatulia, manake art haitaji kwamba uchore for haraka haraka. Inabidi uchore yani with patterns, maybe 3 days, 2 days. Kama picha ni rahisi, unachora hata for one day, manake muda ni mwingi hapa chuoni. It's very freedom. Umeshawahi kukopi kazi ya mtu, yani kwamba mtu kashaichora na ukaikopi ukairudia wewe unajua? Ah, kukopi kupo kwa artist wengi wanafanya hivyo. Kukopi kupo, unaweza kukopi na cheki mtu unachukua picha yake unajaribu kuichora ili kupata zile basics kwamba je, bila mshikaji anaweza na wewe unaweza. Shamsoma. Maana unajiuliza kwa nini mshikaji anaweza kwa nini mimi nishindwe. Kwa hiyo na try kufanya kitu labda yeye alichokifanya ili wewe ujijue uko si level gani. Kama hujafikia ile level uweze kufanya practice. Yeah. Unawezaje kujibrand kama wewe, kitu gani unachofanya ambacho kinakutambulisha wewe kama msanii wa kuchora tattoo mbalimbali? Ah, branding yangu mimi kama niko mtandaoni. Actually inapatikana Facebook na Instagram. Facebook natumia John Faisal and Instagram natumia King Zodos. Hey, bana, nashukuru sana bwana Faisal kwa time yako. Thank you so much bro. Nashukuru pia brother. Aina noma. Bana bwana Manga, big up mazee. Kama kawaida. Mimi nachomoka. Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel ambayo imeandikwa Bongo Chemistry. Mimi hapa ni Damas, pia napatikana Instagram. Instagram naandika pale Damas _ is there, utakuwa unanipata, lakini pia gonga kengele hii hapo maeneo ya YouTube upate kupata update zote ambazo na kugongeshea hapo juu au vipi bana. Usiogope. So,